kiyama. No tukiri na adwa azimio. Leo niyo tuleta lele. Sauti badara. An alternative voice. Kuguwa le, onayowe vikiririo. Todo onayowe asa potiruwa ni Kenyans. Haya maadhuliruwa na 7.2 makiuga. Kura. Nikole 7.2 ya adhulire azimio. Eto odomage tiga nina kura magana mele. Nikole 7 million ita adhula nile. Kuguwa le, adwa le mena sauti badara le. Ni 14 million. Alia mata adhula nile, na alia maadhulire azimio. Noe na adwa leji. So tiga kutuwehole la giburi. Iyo duga yetikira kutuwehole la giburi. Todo Kenya tiaku. You are a Kenya. As I am a Kenyan. Kugo mu MP mudhure. Na especially yari yari yama dhulirone na azimio. Tumamule kete yon na maido. Wana idwe toke mere. Tumamule kete yon. Mudhie. Mwajie kuhakuwa na shirigigiri kumi. Neto kairana na wena kuku na wajiko. Odoshi yoge. KICC. Enwe diye in record. KICC area ya kilone mzee Jomo Kenyatta. Na igotiri ya shiri gigiri. Wanyitago etago drunk and loitering. And behaving in a manner likely to cause breach of peace. Wanyitero watu pete offenses tu ule. Kukahurofa ini ya shiri gigiri. Hedeyo. Niyo ya kile KICC. Leada kuga atea. Hemudu walio horoa adigalifara. Yes. Vigari ishiyo fara korwa tuwekira pete offenders, traffic offenses ishiyo le. Agikorwa isi siyare siya anyu inorori ata tao ni ya Nairobi. Titao ni ili igiri. Na igi ya kake ya ICC miyakee ole. Tutige hota kwa igotiri igi moderate. Hizo tutila uga tutikule ya igotiri. No tutikuwa da igotiri ya kimabavu. Tarigo tuhurora tuhura geta. Hizo tutia kudhuli le tuhure geta. Donagama kiurura kumakani daini.